sometimes wakati yuko nashikilia tu kidogo. Nataka nianze mara mbili. Baba akaenda kusalimiana na Ruto nini taka. Actually Wakenya wameandamana ni kweli. Tumeandamana kwa sababu moja. Gharama ya nini? Ya maisha. Unga, mafuta, shule, sukari, hizo ndizo vitu tumefanya tufanye nini? Tukaenda kwa barabara. So baba akiamua anataka kuenda kwa nini? Baba ukiamua unataka kuenda wapi? Kwa handshake. Beba kitu moja. Na stick to hadi yako. Ulisema utaki handshake. Na Ruto akasema naye hataki nusu mkate kugawana na mtu. Ukienda pale mbele enda ukatetee gharama ya maisha. Sababu tulikuona mwaka iko na hapo 2007 na 2008. Nisalimia kibaki. Tunajua mahali tulibaki. Tukakuweka mahali na tukanyamaza. Tukasema ni mtetezi 2017 uwakuja bado ukatuacha mahali na ukatukosea lakini tukanyamaza. This time round tumefinywa mpaka mwisho. Lakini wewe umeamua unaenda handshake. Atukatai handshake lakini wacha handshake ikuwe nini? Ya gharama ya maisha, ikuwe welfare ya wa Kenya. Kitu ingine, na mahali ndugu zangu wa Azimio, raundi kila jamii imechanuka. Kuna ndugu yangu amesimama akaongea kuhusu jamii ya Kamba. Mimi ni Mkamba. Akia Mkamba lazima ifanye nini? Ihakikishwe. When it comes to mambo handshake, rafiki yetu, ndugu yetu, baba yetu, anaitwa Kalonzo Musyoka. Ndiye tunafuata, actual tufuati mtu mwingine. Akituambia tunaenda kwa Raila ni ya? Hapo. Aliachwa nje. Musalia akabaki nje, Wetangula akabaki nje. Hao watu walienda katengeza hoka na ikaletea Azimio shida. Ara tujui tulishinda ama tulishindwa. Lakini sisi tunasisia kila siku kwamba tulishinda lakini ukweli hatujui tulishinda ama tulishindwa. So babu ukienda pale hiyo madharau ya kudharau wenye wamekushika mkono akuwe ni madhakaru wako kuleta kitu, akuwe ni Kalonzo wako kuleta kitu ama alileta kitu, yoyote yule mwenye unaenda kuongea na yeye ndani ya Ruto ama ndani ya kikao. Ujue kuna jamii zingine, kuna watu wengine kama si jamii wenye walikusupport na wanataka wajione hapo ndani. Hatutaki ati mtu anaenda ukifika pale mbele tunajua kuna kampuni ya gas. Unaenda kutetea ati mitungi za gas, tunajua unakalia hiyo. Ukienda kwa sababu ya mtungi ya gas wa Kenya tunakuongoja. Na hii ni mara yako ya tatu utakuwa umetukosea. So wa Kenya tumesimama hima na tumeamua na roho moja. Ukiitana maandamano kama nilisupport wa Jakoya na rudi hapo na pinga kufunga barabara. Ndio gharama ya maisha ifanye nini? Ishuke. Lakini saa hii ukienda pale sababu yetu ni moja. Gharama ya maisha. Kitu ingine Ruto ametukosea. Hata kama Uhuru ndiye alianzisha, aangalie kitu inaitwa shule. Hii maneno ya shule kama example yetu hapa ya Kware. Ati mzazi akienda kupeleka mtoto grade 7, anaenda kuitishwa ngiri 7. Tunataka kuuliza ngiri 7 zote za kufanya kazi gani? Vitu kama hizo tunafaa tuangalie. Saizi hizi kwa nimelea mtoto kutoka grade 1 hata kama ni mpaka grade 6 and then akienda shule yenye anakuja kulala kwa nyumba then itishwa ngiri ngapi? 7. Hizo ndizo vitu tunafaa tufanye nini? Tuangalie. So baba Raila tunakuheshimu, tajue ni mtetezi wa Kenya. Tumesimama na wewe na uko zangu ujitokeza. Ukisema maandamano ni maandamano. Ukituambia mao tunatoa nini? Mao tunapiga mtu hata kama unajidefend. Lakini raundi hii ukienda pale ndani na yuko kusikiza yote, usisahau viongozi wale wamekushikilia na agenda ikuwe ni gharama ya maisha. Nimefika hapa sana.